bismillah rahmani rahim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulilahi rabilalamin wassalatu wassalamu ala ashrafi alambiyai walmursalin nabiyina muhammadi wala alihi wsahbihi wa ajmacin amabacd baada ya kumshukuru allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtumi wetu muhammad salllah alih wasalam karibuni tena wapenzi wa, wa tazamaji wetu katika kipindi chetu hiki ambacho kinachozungumzia kuhusiana na hukmu mbalimbali za ndoa na tumekuwa tukizungumza katika vipindi vilivyotangulia kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanayowahusu wanandoa lakini pia mambo ambayo yanayowahusu watu ambao hawajaingia katika ndoa kati ya vijana na wasichana na leo nshla menyezimgu akipenda tutaendelea pale ambapo tuliposimamia tulikuwa tunazungumzia haki ambazo kufanyiwa mke na leo inshaalla tutaingia katika haki ambazo anazostahiki kufanyiwa mume na ndugu zangu katika imani kama tulivyosema kwamba ndoa ni, ni ibada kubwa ambayo mwenyezi mungu subhanahu wataala ameifanya iwe bora kwa, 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 kwa wanandoa kwa kutekeleza yale ambayo wameamrishwa kuyafanya kwa hiyo si jambo tu la mtu kuoana na ikawa tu kwamba ni ndoa tu basi uh, ndoa ni majukumu kuna mambo mengi ambayo mtu anapooa au kuolewa anatakiwa kuyafahamu ili kuweza kuimarisha na kuboresha ndoa yake na tumezungumza katika vipindi vilivyotangulia na tukakumbusha pia kwamba eh, kila mmoja katika wanandoa anatakiwa azijue haki zake ajue majukumu yake katika ndoa yake nini anachotakiwa kukifanya na ni kipi ambacho hakitakiwi hatakiwi kukifanya ni kama tu mtu kuingia katika uh, nchi husika labda mtu ameenda amesafiri akaenda kutembea tanzania au akaenda kutembea kenya au akaenda kutembea uganda au akaenda kutembea burundi na sehemu zingine kila nchi ina ina taratibu zake unaelekezwa kama una gari uendeshe hivi uwe na kitu fulani kuna vitu ambavyo vinatakiwa uwe navyo katika gari lako kuna vitambulisho na mambo mengine kadhaa kadhaa vile vile katika nchi lazima uwe na paspoti ukifika kule upate e, elimu ya us, ya, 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 ya mazingira ya pale na hiki kitu akifai hiki kinafaa hivyo yani. vile vile kwenye ndoa unapoingia maisha ya watu wawili mwenyezi mungu ameiwekea mipaka ambayo lau ikizingatiwa ile mipaka ndoa nyingi zitakuwa salama na zitakuwa hazina matatizo e, matatizo ya kibinadamu yapo ya kukoseana lakini eh, kufikia kwamba kudhulumiana uh, hilo jambo linatakiwa lisiwepo kwa watu ambao ni wanandoa kwa hiyo sheria yetu ya uislamu imeweka mipaka imeweka taratibu imeweka misingi bora ambayo lau muislamu akiifahamu inaweza ikamsaidia kuweza kuboresha ndoa yake kama tulivyozungumza katika uh, kipindi kilichopita kwamba eh, kuna haki ambazo mwanamke anatakiwa kufanyiwa na zile haki ambazo anazotakiwa kufanyiwa ni mambo ambayo ni ya lazima kwamba afanyiwe yule mwanamke na vile vile kinyume chake kuna mambo ambayo mke anatakiwa kumfanyia mume wake na hizi ndizo tunazokusudia kusema haki za ndoa kwa hiyo tulizungumza haki ambazo mwanamke anatakiwa kufanyiwa na leo tunazungumza haki ambazo eh, ni wajibu kwa mwanamke kumfanyia mume wake E, haki ya kwanza ndugu zangu katika imani kwanza kabisa kabla tujaingia katika hizo haki ijulikane ya kwamba haki ya mume ni kubwa zaidi kulikoni haki ya mke yaani vyovyote itakavyokuwa ni kwamba mume katika ndoa yuko juu ya mke hasa katika zile haki ambazo anatakiwa kuzifanya yaani haki ya mke ya mume ni kubwa zaidi ni haki ya mke wake na allah tabaraka wataala katika suralbaara aya Mungu mwenyezimungu wa wataala anasema walirijali alaihinna daraja na wanaume wana cheo kikubwa sana kwa wake zao yani e, mume na mke basi mume nafasi yake cheo chake ni kikubwa sana lakini kuna adila nyingine dalili mbalimbali mbali ambazo zimekuja kuelezea e, nafasi kubwa ambayo mwanaume amepewa na allah tabaraka wataala angalia katika hii hadithi ambayo kwa kusema, angekua, mtume s amesimulia kusema lau kama angekuwa ana uwezo mtume wa kumwamrisha mwanadamu amsujudie mwanadamu mwenzake basi e, angemwamrisha ange mwanamke akamsujudia mume mwana wake kwa hiyo ingelikuwa kwamba wanawake wanatusujudia sisi wanaume kulingana na nafasi kubwa na daraja kubwa ambazo e, tunazo kwa kwa wanawake kwa hiyo mwanamke ajue vyovyote atakavyokuwa lazima afahamu kwamba haki zake zote ni, ni, ni wajibu kutendewa na kutimiziwa lakini haki za mume wake ni kubwa zaidi kulikoni haki ambazo e, ni za mke kwa kwa mume wake miongoni mwa haki ambazo mke anatakiwa amfanyie mume wake yani ni haki ambazo eh, mwanaume anatakiwa afanyiwe na mke wake haki ya kwanza hifdhu sirin wa adamu ifshaihi liahadin nikuitunza ni kutunza siri na kuto kuitangaza kwa, kwa, kwa yoyote na hili ndugu zangu katika imani ni haki ya mume kwa mke na ni haki ya mke kwa mume wake wote wawili watunziane siri eh, siri zihifadhiwe jamani kwa sababu lau kama hizi siri hazikuhifadhiwa basi mnakuwa kama mnaishi uchi mnakuwa mnaishi kama vile yani mnalala barabarani watu wote wanakuwa wanawaona hiyo haya ni mambo ambayo ni muhimu kwa wanandoa kuweza kutunziana siri kila mmoja ana mapungufu yani wewe unapomwambia uh, siri siri yako yani siri ya mke mathalan uh, kijana akamwambia kijana mwenzake siri ya mke wake E, taban na yule mwanamke anazo siri nyingi ambazo anazijua kuhusu wewe Koyo, kwa hiyo ikitokea kwamba mkaanza kuzisambaza zile siri zenu inaweza ikawa ni tatizo na wakati mwingine mpaka siri zile ambazo ni nzuri e, mtu unatakiwa kuzificha na usimwambie mwenzako kwa mimi iko hivi hivo hivi iko vile kwa nini kwa sababu kila mwenye nema anahusudiwa wakati minginenaweza ukamwambia mwenzako siri za za ndani au siri za mke wako au mazuri aliyokuwa nayo mke wako katika ka, nyumbani ikawa ni hasadi kwake asa na kapata nas e, akajitahidi kuweza kukuharibia ili aweze kuzipata zile ambazo ni, ni habari au ni mambo mazuri ambayo we utakuwa umeeleza kwahiyo baina ya wanandoa wanatakiwa wafichiane siri na hili mwenyezimungu subhanahu wa taala amelizungumza kuwaeleza wanawake katika suranisa ayaa 34 allah tabaraka wataala anasema fasalihatu ni wale wake wema uh, qanitatun wenye kufanya ibada hafidhatun lilghaibi eh, bima hafidha allah wanatunza e, siri zile ambazo zimu, wa Ta'ala pia amewafichia hiyo miongoni mwa sifa za mwanamke mwema pia ni mtunzaji wa siri za mume wake mapungufu ambayo alionayo mume wako umeshayajua na umeshayaona jitahidi kuyatunza na, jitahidi kuyaficha. na vile vile mwanaume yale mapungufu ambayo umeyaona kwa mke wako basi jitahidi kuyatunza ile ni siri ambayo mnayo na ni amana na allah tabaraka wataala tawauliza hiyo ni jambo la kwanza na haki ya pili ndugu zangu katika imani e, ujubu taa ni wajib kwa mwanamke kumtii mume wake na hapa ndipo penye shida ndugu yani mlango wa taa baina ya wanandoa umekuwa ni hafifu sana kiasi kwamba mwanamke inafikia kipindi anamtii mume wake anavyotaka yani pindi anapotaka lakini anapo kama hataki unaweza ukamkataza kitu na kwa mradi tu tu au imradi aonyeshe kwamba naye yuko yuko juu kwa hiyo mlango wa taa ni mlango mkubwa sana ni lazima kwa mwanamke amtii mume wake lakini huu ti una mipaka pia bilmarufi katika wema yani ama yale mabaya uh, mwanaume amemwamlisha wake aende kwa mganga aende uh, kutizamia wamechelewa kupata mtoto wamecherewa kufanya nini mwanamke haruhusiwi kumtii eh, mwanadamu au kumtii mume wake katika kumwasi allah na kuna kaida ya kisheria inasema la taata lilmahlui fi masiyat lhali kumtii kiumbe katika kumwasi allah kwa kwahiyo yale ambayo niyawema basi mwanamke ni wajib yeye kutii mwanamke amekataza asitoke nyumbani basi usitoke na ukitaka kutoka umombe mume wako kabla ya maamuzi yako kwa muda yani, siku siku kwamba na, na fikra niende sehemu fulani naomba unipe ruhusa uanze kuomba mapema sio leo na kuombamapema leo unajua mimi naenda sehemu flani ni kuaga sio kuomba ruhusa na ni moja katika tabia mbaya kuonyesha kwamba e, apende asipende we utaenda tu sasa hiyo ni katika tabia mbaya ambayo haiko katika maadili ya taa kwa hiyo mwanamke anatakiwa amtii mume wake katika wema na allah tabaraka wataala amezungumza katika tunisa pia katika aya ya 34 Mungu anasema ar-rijalu qawwamuna ala nisa wanaume ndio wasimamizi wa wanawake kwahiyo mtu kama anakusimamia huwezi kufanya kitu bila kumwambia huwezi kufanya kitu bila kumwomba ruhusa kwahiyo taa ndugu zangu katika imani ni jambo kubwa sana na wanawake kuwa katika taa ni moja katika sababu za kuingia peponi yani lau mwanamke akamtii mume wake akatii sheria za mume wake akatii maagizo ya mume wake kitendo kile tu ni moja katika sababu za kuingia, za kuingia peponi katika ile hadithi mtume laa anasema mwanamke swala tano akafunga mwezi wa ramadhani akamtii mume wake mona hii ni sharti yani kama mwanamke hawezi kumtii mume wake hawezi kuingia peponi hiyo ni jambo la wajib thuma ni wajib kwa mwanaume kwa mwanamke kumtii mume wake katika yale ambayo ameamrisha yahe weka amri ya mume wako iwe juu ya kila kitu baada ya allah subhanahu wataala weka amri ya mume wako ndio kila kitu kwamba kila nachokitaka mume wangu mimi nakitii nakitekeleza kwa sababu upande wako kama mwanamke ni ibada ile unalipwa janna na allah tabaraka wataala kwa kitendo cha kutii amri za mume wako na wallahi ndugu zangu katika imani maisha yasingefikia kuwa ni moto katika majumba kama utivu ungekuwa upo E, maisha yamekuwa shida tabu mpaka kufikia wanawake kupigwa kunyenyesika kufukuzwa kudhulumika kwa sababu ya wenyewe wanaita kiswahili ki kipya n kujimwambafai kwa sababu mwanamke ajiona kwamba ashazaa ana watoto kwa hiyo wewe kama mwanaume huwezi kumfanya chochote kwa hiyo ndio maana mara nyingi malalimiko mengi ambayo yanayotoka kwa kwa wanawake hayaruhusiwi kupokelewa kama yalivyo direct moja kwa moja mpaka kuwe kuna e, e, usikilizaji wa sehemu nyingine wewe baba umemwoza binti yako yuko kwa mume wake kwa amekuletea mashtaka usiapokee moja kwa moja yale mashtaka hebu mwite kwanza yule kijana wakae wote wawili uwasikilize kwa pamoja kwa sababu picha na anayokuja nayo binti yako kakushtakia matatizo ni picha nyingine na kule nyumbani anakuwa ameacha mambo mengine hiyo kuna vitu vingi ambavyo wewe huvijui kwa hiyo swala la utiifu ni swala muhimu sana katika maisha ya ndoa bali ni moja katika nguzo imara za kufanya maisha ya ndoa yapendeze yawe na amani yawe na furaha mwanamke ajishushe eh, baada ya mwanamke kujishusha ili aweze kumnyanyua mume wake awe juu na hapo ndipo ambapo maisha bora yatakapopatikana yataka Hiya miongoni mwa haki za msingi za mwanamke kumfanyia mume wake ni e, tamkinuhu min nafsiha ni mwanamke kumwezesha mume wake aweze kuutumia mwili wake wakati wowote wa na muda wowote na hii ndugu zangu katika imani wanachoona wanasema wa hadhihi ghayatu taa na huu ndio upeo kabisa wa mwanamke kutii yani, yani mwanamke akasema mimi kwa mume wangu masaa 24 wakati wote akinitaka mimi niko tayari ndugu zangu katika imani hii ni daraja kubwa katika darasa za uchamungu ambazo wanawake wengi hawana yani hicho kitu wanawake wengi wamekikosa na inaweza ikawa ni sababu ya kunyimwa kuingia peponi mwenyezimngu atunusuru na awanusuru mama zetu na dada zetu na wake zetu kwa hiyo ni hali ambayo sio nzuri kwa kweli kwa hiyo miongoni mwa kutii ni mwanamke kuulainisha kuudhalilisha kuushusha mwili wake ili mume wake aweze kuutumia na hapa nasema uh, idha daaha ila firashihi pindi mume anapomwita mke wake katika kitanda eh, malam yakun hunaka manu shari kwa muda ambao hakuna kizuizi cha sheria ambacho kinachomziwia mwanaume kufanya tendo la ndoa kustarehe na mke wake uh, kama vile mwanamke kuwa uh, katika siku zake za hedhi akatakiwa na mume wake basi amweleze kwa adabu na heshima kwamba uh, hali ambayo anayo ni hali ambayo ni kiziwizi cha kisheria kuhusiana na lile tendo au mwanamke bado ana damu ya nifasi hakadha yani hata kama akiwa ni mgonjwa basi amu, amuombe mume wake kwa kwa heshima kwamba uh, hajisikii vizuri kwa hiyo anaomba e, e, katika hilo yani kwa adabu lakini sio uh, maneno mabaya maneno m huna huruma huna nini wewe mkatili na nini na vitu vingine hayo yanakuwa hayasaidii kwa nini kwa sababu miongoni mwa haki za mume kwa mke wake ni mwanamke kuitikia wito wa mume wake wakati wote sikilizeni haya maneno ya mtume mtumessa na haya yanaonyesha uhalisia wa jinsi gani jambo hilo la utii lina umuhimu sana mtume wasallam anasema idha daa rajulu mwanaume anapomwita imraatahu mke wake ila firashi hii kwenye kitanda chake faabat yule mwanamke akakataa sitaki staki ah, we na umezidi maneno kama haya ni ya kukataa yani akakataa yule mwanamke eh, antajia akakataa kuja fabatat ghahbanan alayhi yule mwanaume fabata yule mwanaume akalala ili hali amemkasirikia mke wake basi mtume alahaasalam anasema laanatha lmalaika hata tasbah kama ni usiku basi usiku mzima malaika watakuwa wanamlani yule mwanamke mpaka itakapofika asubuhi na kama ni asubuhi malaika, malaika wana mpaka itakapofika jioni subhanallah angalia dua ya malaika ya kumlani mwanamke kwa kitendo cha kukataa kutii e, agizo au amri au ombi la mume wake la tendo la ndoa kwa mfano yani hebu angalia kuna uzito gani mume na mke halafu lana ya malaika na malaika dua zao hazina hazi pazia zinakubalika moja kwa moja na malaika hawezi kumlani mwanamke mpaka amrishwe na nani na allah tabaraka wataala kwa nini katika sifa za malaika la yaasuna Allah ma amarahum malaika Mwenyezi mwenyezimungu kwa kile alichoamrisha wayafaluna ma yumarun na malaika wanafanya kile ambacho wame, wameamrishwa hiyo kitendo cha lana ya malaika kwa huyu mwanamama huyu mwanamke manake wanatekeleza amri ya mwenyezi Mungu kwamba muombeeni lana na mimi ntajibu hiyo mwanamke wa kiislamu haya lazima uyafahamu unapokuwa uko katika ndoa au haujaingia katika ndoa au una watoto ambao wanatarajia kuingia katika ndoa hasa mama waambiwe waziwazi kwamba mama unaolewa lakini kazi yako ya kwanza unatakiwa kuwa mtiifu kwa mume wako mume wako akikuhitaji muda wowote hauna ruhusa ya kukataa labda kama una udhuru wa kisheria labda uko katika siku zako au uko katika nifasi lakini kwa muda ambao upo fr hauna mamlaka ya kusema no pindi mume wako anapokuita na umweleze kwamba ikitokea sasa mume akakuhitaji ukakataa ukampa mgongo ukamkunjia mwenyewe ukalala vi basi ujue malaika wana fulani mpaka asubuhi na maana ya laana ni nini lana ni kufukuzwa katika rehma za allah tabaraka wataala kwa hiyo unapokufa katika mazingira yale unaingia katika moto wa jahannam na unatakiwa ili zile lana zikatike umwombe msamaha mume wako akusamehe kwa lile kosa ambalo umelifanya na aridhike ya allah ndugu zangu katika imani ndoa sio kitu cha mchezo ndoa ni jambo kubwa sana ikiwa kama malaika wanamlani mwanamke kwa kukataa kutoa haki za mume wake yani ni, ni, ni kitu kikubwa ambacho mtu lazima ukikaa ukafikiria utakuta kwamba kwa kweli wanawake wengi ndio maana uh, wataingia motoni Mwenyezi mwenyezimngu wanusuru kwa sababu sio migomo baridi inayoendelea katika majumba ni hatari yaani mwanamke kwanzia asubuhi unamkuta na furahi anacheka na watoto anacheka nyumba nzima inabashasha kwa sababu naasaaasababu asubuhi ikifika jioni tu baada isha mwanamke anaanza saalwaoasa aakemwanaume uende kumgusa kutaka haki yako. Yani, kama akama uwezo anaweza kakupiga mpaka kibao hawa ndio wanawake wengi ambao wako katika majumba mwenyezimungu awaongoze ndugu zangu katika imani kwa hiyo miongoni mwa haki pia za, za mwanaume kwa mke wake yani mambo ambayo mwanamke anatakiwa mfanyie mume wake almuhafadhatu ala baitihi wa malihi wa auladihi wa husnu tarbiatihim ni mwanamke kutunza uh, uh, nyumba ya mume wake na watoto na mali zake na kuwalea watoto wake vizuri na hili ndugu zangu katika imani ni muhimu sana kulifahamu kwamba haki ya mwanandoa hasa mwanamke haki ya mwanamke ni kuangalia nyumba ya mume wake kuangalia watoto wa mume wake kuangalia mali za mume wake na wale watoto kuwapa tarbia njema malezi bora hasa hapa unaweza ukagundua kwamba ni, ni kiasi gani wanawake wa kiislamu wamezitelekeza uh, mali za waume zao watoto wa waume zao na nyumba za waume zao wanawake hawako majumbani wengi wako maofisini wanafanya kazi wanafanya nini maisha kusaidiana wazungu wamepandikiza fikira chafu kwa wanawake kiasi kwamba na wao wamekuwa na tamaa ya kutoka nje ya nyumba subhanallah mwenyezimngu atunusuru lakini hizi ni haki ambazo mwanamke ataulizwa siku ya kiama sasa ikiwa kama utaona kwenda kuangaika nje na mume wako pia kuangaika maisha mseto ya kusaidiana basi muandae majibu ya kujibu siku ya kiama leo nyumba nyingi zina zinasimamiwa na wasichana wa kazi nyumba nyingi yani, wasichana wakazi, wa kazi ndio wametamallaki zile nyumba kwa nini kwa sababu wanawake hawajui majukumu yao maskini hawajui sheria hawajui adabu hawajui chochote kwa hiyo naona kwamba kwenda kumiana na ye kutafuta ni sehemu ambayo ni sehemu katika sehemu ya majukumu yake unakuta sasa baadaye kitokea ugomvi mwanamke anaanza kusimulia nilimkuta analala chini nilimkuta hana shuka hiyo nimetafuta akapata hiki nimetafuta akafanya hiki Limitaf... anaanza kusimbulia yale mambo ambayo e, ameyakuta kwa yule mwanaume yake wewe haukuolewa uje kutafuta umeolewa kwa ajili ya majukumu muhimu ambayo yamezungumzwa kwa hiyo ni lazima uhakikishe unatekeleza kile ambacho ulichokifuata ikiwa ni tofauti sasa hayo ni makubaliano wewe na yeye sasa kuona jinsi gani mfanye mwanamke amwambie mume wake bana mimi taratibu za dini ziko wazi mwanaume anatakiwa awe hivi na mwanamke anatakiwa awe hivi jambo hivi tunaishi vipi?" Na kwa sababu kuna wanawake wengi sababu ya kutoka kwenda kutafuta ni kwa sababu hawatimiziwi haki zao za msingi nyumbani hawapati mavazi hawapati nguo hawapati chakula hiyo ni kesi nyingine sasa hiyo ni kesi nyingine ambayo inatakiwa muelewane sasa wewe na yule mwanaume lakini kama ni tamaa ya kutoka basi uandae majibu ya kujibu siku ya kiyama. kwa nini mtume sas anasema katika hadithi sahihi kullukum rain wa kullukum masulun an ra'iyya. nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga mwanamke ataulizwa kile alichokichunga katika mali za mume wake sasa e, watoto siku hizi wanalelewa na wa wakazi wasichana wa, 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 wa nyumbani ambao wameletwa kwa ajili ya kusaidia tu usafi kidogo lakini wamepewa mpaka jukumu la tarbia lakini mi niseme mwenyezimgu awahifadhi hawa kina dada wanafanya kazi kubwa ambayo wahusika wenyewe wameshindwa kuifanya hiyo kazi wallahu Mwenyezi Mungu atunusuru lakini ndugu zangu katika imani tujue kwamba allah wa ana ana atatuuliza na atawauliza mama kwa hizi haki walizozipoteza jambo lingine katika imani miongoni mwa haki za wanawake wanazotakiwa wawafanyie waume zao almuasharatu bilmarufi ni kuishi nao kwa wema e, mwanaume aishi na mke wake kwa wema na mwanamke aishi na mume wake kwa wema allah ta'ala anasema waashiruhunna bilmarufi ishini nao wanawake kwa wema msaidiane e, katika kuijenga familia yenu na kujenga kuwajenga watoto wenu katika upande wa dini na katika upande wa dunia pia kwahiyo e, wanaume na wanawake wanatakiwa waishi kwa pamoja ndugu zangu katika imani haki nyingi katika hizi zilizotangulia zinashirikiana baina ya mume na mke ili kuweza kupata maisha bora na hizi ndugu zangu katika imani ndio haki za msingi za mume na haki za msingi za mke kwahiyo kwenu wanandoa sasa kila mmoja atekeleze majukumu yake tunamwomba Mungu atufanyie wepesi katika maisha yetu atupe ndoa idizizu, kuwa salama hadha wallahu alam وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته